bunge ya Juja, Bonchari na wadi ya Rorie. Naam, na katika taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari tangu wiki jana kuhusiana na marekebisho ya katiba ya BBI mwaka 2020, mwanasheria mkuu Paul Kihara ameondoa rasmi ombi la kusimamisha kwa muda uamuzi wa koti dhidi ya mswada wa BBI kusubiri rufaa. Kihara alipeleka ombi hadi koti ya rufaa dakika chache baada ya mahakama kuu kuweka kesi hiyo kuwa ya dharura. Kinyang'anyiro cha kuokoa mchakato mswada wa BBI unaopendekeza kufanyia katiba mageuzi kimekwea hadi mahakama ya rufaa. Wiki jana koti kuu iliamua mswada huo ni kinyume cha katiba. Mvutano umeelekea katika kiwango cha kukata rufaa baada ya mwanasheria mkuu kuondoa ombi la kusitishwa utekelezaji kwa muda wa uamuzi wa jopo la majaji watano wa mahakama kuu uliobatilisha BBI. Hatua ya jaji Paul Kihara ilijiri dakika chache baada ya majaji wa mahakama kuu kukubali ombi la mwanasheria mkuu na kuidhinisha amri hiyo kuwa ya dharura. Majaji Joel Ngugi, George Odunga, Jarius Nga, Chacha Mwita na Teresia Matheka waliratibu kuamua kuhusu ombi hilo tarehe 26 mwezi huu kama watasitisha kwa muda utekelezaji wa uamuzi kupisha rufaa kusikizwa kwenye mahakama ya rufaa. Koti iliweka marufuku ya Alhamisi kuwa ya mawasilisho maandishi kutoka kwa wakata rufaa na kuelekeza wadau wengine kufikisha mawasilisho yao kufikia Ijumaa. Mwanasheria mkuu Kihara Karioki, kiongozi wa ODM Raila Odinga, kupitia wakili wake Paul Mwange, tayari walikata rufaa uamuzi wa majaji wa mahakama kuu uliopaka tope mchakato wa marekebisho ya katiba. Haya yanajiri huku uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ukizidi kuzorota, hasa wanapokashifu shughuli ya mageuzi ya katiba. The problem is not the constitution. Shida si katiba, shida ni uongozi. That's a problem. And that's what we need to sort out. Jinamizi la BBI. Mimi Aisha Jumwa, jameni, kama kuna siku nililala kama mtoto mchanga, ni hiyo siku ya Alhamisi. Tunamshukuru Mungu na tunamuomba Mungu anayeishi na anayeweza. Wengine wakisema wana uwezo, sisi tunasema watu wakiita baba zao kule, sisi tunamuita baba yetu aliye mbinguni. Kwa sasa mstakabali wa mswada wa BBI uko mikononi mwa idara ya haki ya rufaa.